Niajema everyday people, today we're in Buruburu phase 1. Buruburu phase 1 as well. So I'm just going to... Ndio hizo nazicheki bana, itabidi nzingarisha. I think I'll do my shoes a bit. Ndio hiyo mzee. Siku mingi lakini Chiwa bana. Mimi niko poa. Nakuona. Bezi meshika. Bezi meshika shika. Ataka sheda hapa. Jaribu hapa manze. Uni ati Kansola Mbati ndo aliletanga hiki tu. Huyo ni Kansola Mbati tu inamuitanga Mr. Good. Jionye mambo zake pia chaguangi. Bado yuko ama? Yuko tena yuko strong sana. Oh, okay. Yuko kabisa. Fiti. Mi nakutambua bana, naona hizi njumu leo lazima zisangarele serious. Hii bana, wacha please manze jo. Unajupite pite shushai na hapo ndange na mavumbi huko. Manze na tumekaa miaka mavumbi tunataka ngazi baki hapa. Ndio mkienda mwende pia mkienda na usafi yetu pia sio? Ndio hiyo sasa. Na miaka mingi sana. Ni miaka moja. Vipi? Kofiti? Poa. Naona wewe pia uko na Chiwa hapa. Tuko na Chiwa hapa. Hiyo ni fiti. Kabisa kabisa. Naona mama 3 bado zinasimama tu hapa. Na zimeongezeka hata hizi mabizi maongea. Na zikuwa zinasimama mpaka hapa sana. Ziko zinasimama hapa. Inaonyesha mabizi na opena hapa. Zinaongea sana kama mesukumo sukumo huko. Zinaongezeka ongezeka. Wanaweza kama wafunike hata hii area yako bana. Sasa hiyo mshiro na mpaka hiyo sasa wameka hapa imekuwa parking fully kabisa. Lakini sasa wezi zuia jupia wanasakanya. Kila mtu wanasakanya manzi. Weza kuleta zile zao na pia at the end of the day wako na familia kufeed. Kila mtu ana hustle manzi. Na hizi ni zako hizi? Hizo ni zetu hapa. Zangu hizo za biz. Oh, okay. Kusukuma sukuma tu tuone. Ndamba kujaribu pande zote pia. Lazima. Sasa hii uta expand aje? Utaenda kuongeza nini huko? Oh, hii area. Hii area nilikotaka sasa muone hiyo area iko vacant bado. Nataka ikuwe pia ni shushaini yote. Okay. Na tutaze hivyo mustakabadhi kama handkerchief, socks, shoelaces. Yaani kwa tu duka tu full. So unataka kuongeza sema kiti kingine hapa? Tuongeze viti zingine hapa kama mbili. Okay. Sasa nataka ukaku na youth fulani ama kijana amekuja pia. Ana place ya kuhustle. Na bila uko na job mingi. Wana wenyewe una mambo yetu hapo na tuendelee job unashika. Manzi inaitwanga ku break bread. Kabisa. Unavunja mkate at least watu wengine pia wanapata. Aha. Hii ni fiti bana. Hiyo sasa Mr. Woody. Hii ni fiti manzi. Na kuna bado umeshikisha kushikisha. Nilikuwa napita ngapa na maviatu zingine. Unajua kuna time mpaka nilikuwa napanda hoja ile zingine ukiwa tao. Unapanda matria ni ya marish. Alafu nasikia pale. Ndiyo na ilikuwa na ilipisha zi mbao yote. Ilikuwa chipe, ilikuwa mbao. Alafu na futio njia yote. Nukujia unaleza yote. Nakuja na kugeta hapa. Na nilichegeta mse, pale kuna huu mse alikuwa na uza mamboga hapo. Bado yuko tu. Mali kukua narukia. Pale shop, bado kukua narukia. Unaona kuna mali kukua naruka badala kukua around hivo. Huu mse bado yuko bani. Nani toka modho? Toka modho pia aliniokolea sana. Unajua hizo time kuna time hata tuko na nini? Kamodo yuko hapo. By the way, Kamodo hata si tutaenda tu kumsalimia kidogo. Nimemcheki lakini iko na tu acha nipitie hapa pao. Huo mzee alikuwa ananiokolea. Unajua kuna time siku hata na meko. Ndio. Siku na meko manze. So nilikuwa nikitoka hivyo tao. Na kuja kulikuwa na magidheri na nini na ma sweet potato. Zilikuwa zinauzwa bado hapo? Ziko. Sasa unajua nazichukua kama bado ni moto. Naenda kwa umeiko. Naingia kijani lazima kama mapema kabla zipoe. Unajua na hiyo shughuli. Alafu za zingine za alafu za kuna zile time. Kuna zile hebu za nichukue hizi. Ndio hiyo sasa. So nilikuwa nasemaje? Nilikuwa Tuna kuchukua hizo magidheri moto manze. Ukulange kabla zipoe. Kabla zipoe bana. Tukiwa na deno hapo. Sasa kuna time zake, kitu wetu kwa tunakosa ni, mi kitu nilikuwa naeka hapo ni unga asembe kwanza. Sasa tuka get ka stove. Hiyo stove sasa kuna time ile, sali unasikia enyewe nyake hivi, juu unajua tulikuwa nakula masukuma deadly. Sali kwa enda pale kwa msa mtura. Nachukua mtura ya, unajua hata shoe 15 bob mbao. Na zizo manyanya sasa.
unakaranga yonzi na kwa ni kama sembe nyama na mboga ba. Alafu sasa unamka Filipo. Filipo namkumbuka, ajabu mtolo huyo. Sasa Filipo sasa kuna tusuje hilo alitoka hapo akaishianga LD first. So kuna time amerudi hivi, nikamshoa house jali hata kama manzi hakuna yene. Kuna vile mimi organize kimtura hivi naipiga na kakanya manyama hivi. Hiyo ndio. Lipatia Filipo hizo vitu akaniambia. Unajua vile Filipo alikuwa anaongea pole pole. Ya hizi vitu atasipoa manzi. Na hivyo na sijawahi kulewa kitu tena tangu hiyo siku. Yaani yeye ndo alifanya sana nikaifeel sasa hivi. Akaniambia hizi. Lakini nadhani sikio tulikuwa tumeget mtura imbo. Mlipata ile sipoa. Na sasa imekuwa safi safi. Haiko safi bali. Hai ni fiti. So unatupiga lap kwa chini tu kiasi kiasi juu juu ama unataka kubonga nao kwanza. Naweza kamata siku nyingine by the way. Unaweza kunya siku nyingine.